Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu ndugu zangu wanafunzi wa Yesu. Mimi mwanafunzi mwenzenu kwa jina naitwa Tusubisigwe Ruitiko Mtafya toka Ihanda, Mbozi, Songwe. Nimekuja ili tuendelee kukumbushana yale tulojifunza huko nyuma na kuendelea mbele. Asante kwa sababu Mungu ametoa kibali na ruhusa tuwe wazima kwako wewe ambaye upo unanisikiliza mwanafunzi wa Yesu. Nataka kwamba tuanzie kukumbushana kama tulivyokuwa tumejifunza ile injili ya Mathayo sura ya 23 na mstari wa 23 ambao tulijifunza tukawa tunasikia Yesu akiwaambia waandishi na Mafarisayo kwamba ole wenu waandishi na Mafarisayo, mnalipa zaka za mnana na za bizari na za ajira, mumeacha mambo makuu ya sheria, mumeacha mambo makuu ya sheria kuyafanya hayo, hata na mengine msiyaache. Mnachuja mbu, mnameza ngamia. Hapo nilisema kwamba sisi tukiwa wanafunzi wa Yesu, sisi mchungaji wetu ni Yesu, sio kipofu. Yeye anatuchunga, anatuongoza kwenye chemichemi za maji yenye uhai. Nilisema kwamba huyu Yesu sio kipofu ambaye ni mchungaji wetu. Kwa hiyo hapo nilisema kwamba huyu Yesu alikuwa anawaambia waandishi na Mafarisayo, hakuwa anawaambia wanafunzi wake. Kwa leo ninakupa kazi mwanafunzi wa Yesu, uanzie Agano Jipya, uanzie Mathayo mpaka Ufunuo. Utafute kitabu chochote ambacho utaona kwamba wanafunzi walikuwa wanalipa zaka na dhabihu au na malimbuko. Ukikikuta kitabu hicho unionyeshe. Kama hujakikuta, jua kwamba hata wewe kwa kuwa ni mwanafunzi badala ya wale ambao hawakuhusika katika hayo, nawe hayakuhusu hayo. Ninaendelea. Mungu atusaidie sana. Tunaenda kujifunza, tujifunze katika hizo huduma tano. Huduma hizo tano, hakuna huduma moja wapo iwezayo kumsaidia mwenye nayo kama hata kamilishwa, hata pata kutenda kila tendo jema. Nisikilize. Sana sana tuanzie hiyo huduma ya nne. Huduma ya nne hiyo, kama mwenye nayo hata kamilishwa, hata pata kutenda kila tendo jema, hiyo huduma haimsaidi. Kama tunavyosoma yule Ufunuo sura ya 22 na mstari wa 19 ambao unasema yeyote atakayeondoa lolote katika maneno ya kitabu cha unabii, Mungu atamuondolea sehemu yake katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu. Kuondoa ni kule kuto kulifanya hilo neno. Kuondoa hapo, nataka uelewe, kuondoa neno lolote ni kuto kulifanya. Kuto kulifanya neno ndo kuondoa neno. Kuto kulifanya neno ndo kuondoa neno. Sasa wewe mwenye huduma hiyo ya nne, ambapo nasema kwamba hiyo huduma haimsaidii mwenye nayo, hiyo huduma ya nne, maana hiyo huduma ndo kuna watu wengi sana katika hiyo huduma ya nne. Lakini inawezekana hawa watu wenye huduma hiyo wameipenda huduma kuliko kumpenda Mungu. Hapo wametanguliza sifuri kuliko moja. Nisikilize sana hapo. Wewe mwenye huduma hiyo ya nne, siku ambayo ulikuwa umeliondoa neno katika kitabu cha unabii huu, ile siku uliyokuwa umesema uongo, hapo uliliondoa neno, hukulifanya lile lililoandikwa katika Waefeso sura
ya 4 msali wa 25 ambao nasema uvueni uongo mukaseme kweli kila mtu na jirani yake. Wewe hukulifanya hilo kwa kuwa ulisema uongo. Hapo ndipo Mungu alikuondolea sehemu yako katika mti ule wa uzima na katika mji ule mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Uliondolewa kwa sababu hukulifanya lile neno bali uliliondoa. Nisikilize mwenye huduma ya 4. Na siku ile ambayo ulikuwa umezini moyoni wala hukutubu, hapo uliliondoa neno kwa kuwa hukulifanya, ambalo lipo katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 27. Yesu anasema mmesikia imenenwa kwamba usidhini, lakini mimi nasema kila mtu atakaye mtazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Pale ulipokuwa umezini moyoni mwako wala hukutubu, hapo uliliondoa hilo neno hukulifanya, naye Mungu alikuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Tunaendelea. Wewe mwenye huduma ya 4, ile siku uliofanya haraka kukasirika rohoni mwako, hukulifanya neno lililoandikwa katika Mhubiri sura ya 7 mstari wa 9. Inasema usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Hiyo siku uliofanya haraka kukasirika, hukulifanya hilo neno bali uliliondoa. Naye Mungu alikuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa umo. Bwana kusaidie. Nisikilize sana. Hapa unamsikiliza ni Mungu, kwa sababu tunasoma yaliyoandikwa. Hapo umeipenda huduma hiyo, ila Mungu hujampenda. Kwa sababu huyo Mungu wakati umenena uongo hujalifanya lile neno, alikuondoa hiyo siku ile ile. Akakuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mti mtakatifu. Mungu akusaidie. Mwenye huduma, huduma hiyo imebeba watu wengi sana na watu wanaipenda. Lakini hasara ipo kwa sababu wameipenda huduma kuliko kumpenda Mungu. Maana kumpenda Mungu ni kufanya yote akuamuruyo tena kwa ukamilifu. Tuko pamoja. Nisikilize sana. Hapo unaposikiliza unamsikiliza ni Mungu anayekuambia. Hiyo huduma haijakusaidia, kwa sababu huduma haimsaidii mwenye nayo. Shariti ampende kwanza Mungu, huduma iwe ya namba 2. Na upendo wa kumpenda Mungu ni kule kuyafanya yote kwa ukamilifu, kama tunavyosoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 ule mstari wa 5 unasema, bali yeye alishikae neno katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Na Yohana anasema, na katika hili twajua ya kwamba tumo ndani yake. Kule ukamilifu wa kuyafanya yote, kuyashika ni kuyafanya kwa ukamilifu. Huyo ndo uhakika wa kwamba wewe umo ndani yake. Huo wa 4, tukirudi nyuma kidogo. Ule msali wa 4 unasema, hiyo waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 ule msali wa 4 unasema kwamba yeye asemaye namjua wala hazishiki amri zake ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Kweli ndio Yesu ambaye hayumo ndani yake. Ebu nirudi kwa huduma hiyo ya 3. Ewe mwenye huduma ya 3,
unaweza ukaenda kuhubiri, ukawa unawaambia watu kwamba Yesu anawaita, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wewe sasa wala hujapumzishwa, ni muongo. Ulikwisha ondolewa katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Ulikwisha kuondolewa. Hapo unaposema kwamba unaonyesha ni kama wewe upo kwa Yesu, kumbe hupo kwa Yesu. Bali yeye alishikae neno katika huyo upendo wa kumpenda Mungu umekamilika kweli kweli, na katika hili tunajua kwamba tumo ndani yake. Lakini wewe ni muongo. Ulishaondolewa. Wala Yesu huna. Mungu akusaidie. Umeipenda huduma. Haitakusaidia kama vile Paulo anasema nisije nikawahubiri wengine, mimi mwenyewe nikawa wa kukataliwa. Hivyo unavyofanya hivyo na huku ni muongo, unawaita wengine, unaonesha ni kama kwamba wewe una Yesu. Unaonesha ni kama wewe utawi. Hey, ulikwisha ondolewa kama vile Yesu anavyosema katika ile Yohana sura ya 15 na mstari wa kwanza mpaka wa pili. Hey, anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Kumbe wewe uo uongo huzai, unapoendelea na uongo huzai, na umekwisha ondolewa. Umekwisha kuondolewa, ila umeipenda huduma au umeipenda. Mungu hujampenda, hiyo ni hasara. Ni hasara. Kumbuka namba moja ni kumpenda Mungu. Kama umeshajifunza upendo huu wa kumpenda Mungu, umeujua. Tangia nianze kufundisha hapa, huu mwaka ni wa tatu, lakini nimeendelea kufundisha kila mtu ujue upendo wa kumpenda Mungu, kisha ampende. Maana katika Misali sura ya 8 mstari wa 17 anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Pale nilipokuwa nimekuja hapa nilisema usijali dini, usijali wala dhehebu lako halitakusaidia. Maana dini ni nini? Ni mpango wa wanadamu wa kumtafuta Mungu. Lakini mpango wa Mungu wa kwamba wamtafute hata wamuone ni kuyafanya yote aliyowaamuru katika hii Biblia. Kuyafanya yote. Kuto kuondoa lolote, bali kuyafanya yote. Sasa ukiondoa lolote, ukawa unasema uongo, umeshaondoa. Naye pia amekwisha kukuondolea sehemu yako katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu. Naomba unielewe sana. Mpende kwanza Mungu, huduma iwe ya namba mbili. Nimekwambia kwamba usipolifanya neno huko huko ndo kuliondoa. Sasa nimesema kwamba pale ulipo kumezini moyoni wala hukutubu, hapo ndipo ulipo ondolewa sehemu yako katika ule mti wa uzima. Bali kutubu. Kutubu kuna faida. Kama vile Petro alivyowaambia Wayahudi katika Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19, aliwaambia tubuni basi mrejee, dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Ukiwa kwake Bwana kuna burudani. Kuna burudani. Lakini wewe unasema kwamba siku ya mwisho ndipo nitafurahi, nitaimba. Hapana, ni kwa sasa. Ila kutubu tu. Ili dhambi zako zifutwe, ndipo zikujie nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Ukiwa kwake Bwana, na kuwa kwake Bwana ni kuyafanya yote kwa ukamilifu. Kuto kuyaacha, kuto kuyaondoa, ni kuyafanya yote.
ndio ukamilifu wa kwamba wewe umekwisha kumpenda Mungu naye amekupenda. Kama vile Yesu alivyosema katika Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 21 anasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika. Kuzishika ni kuzifanya. Na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Si hapo ndipo mtu huyu atakapomjua, atakapomuona. Lakini ukisema namjua wala uzishiki amri zake, manake uzifanyi, manake uyafanyi, ila umeyaondoa. Ndugu yangu, umekwisha ondolewa katika ule mti wa uzima. Bwana akusaidie wewe unayenisikiliza. Mungu akusaidie. Hii ni neema ya ajabu. Ni neema ya ajabu kujua siri za ufalme wa Mungu. Hii ni siri ya ufalme wa Mungu. Hebu jitambue, jikague we mwenyewe katika maisha yako. Je, hujawahi sema uongo? Kama umewahi kusema uongo, katubu. Ili dhambi yako iondolewe. Hata zikujie nyakati za kuburudishwa. Usisubirie kitu ambacho hakipo, kwamba siku ya mwisho ndipo nitafurahi pamoja na Yesu. Hakuna kufurahi pamoja na Yesu, ni wakati wa sasa. Waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa ndani yao. Ni wakati wa sasa. Tukikubali kuongozwa na Yesu, tukikubali kuchungwa na Yesu, tukikubali kuongozwa na kuonywa makosa yetu na Yesu, na kuadibishwa katika haki, ili sisi watu wake tuwe kamili, tumekamilishwa tupate kutenda kila tendo jema. Kutenda ndo kufanya. Kuto kufanya ni kuondoa. Hata naye aweze kukuondolea sehemu yake yako katika ule mti wa uzima. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Huduma haikusaidii. Huduma haikusaidii. Hata huduma ile ya unabii, nayo Paulo ameielezea. Ameelezea hata karama pale. Ile Wakorintho wa kwanza sura ya 13 ule mstari wa pili anasema, anasema kwamba nijapokuwa na unabii wa kujua siri zote na maarifa. Hiyo ni huduma. Tena nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuhamisha milima, nisipokuwa na upendo si kitu. Hapo ameeleza ile karama na huduma ile ya unabii. Upendo unaosemwa hapo ni ule ule wa kumpenda Mungu kule kuyafanya yote. Hata kama ungekuwa nabii, lakini kama hutakamilishwa, hujakamilishwa, hujapata kutenda kila tendo jema, huo unabii wako haukusaidii. Haukusaidii si kitu. Umekuwa sifuri. Kwa sababu umekuwa na unabii wakati hujampenda Yesu. Wakati hujampenda naye hajakujua. Hakuna jambo lingine. Hata kama unamuendea kumuomba, sharti umjue. Umjue unayemuomba. Lakini kama umjui unayemuomba, utamuombaje? Atasikiaje? Kama wewe ulikuwa tawi alafu ukaondolewa, je, tawi liloondolewa linaweza kuzaa? Kama limeondolewa katika ule mzabibu, haliwezi kuzaa. Unaposema uongo, ulikuisha ondolewa. Uko nje. Upo katika mji ule mtakatifu. Haleluya. Mungu atusaidie. Ndugu zangu, hata kama tungelijenga majengo makubwa ya kukutania, lakini bado sio kanisa. Maana Mungu hakai umo, hayumo umo. Hata Yohana aliona, alisema kule Ufunuo 21 mstari wa 22
anasema nami sikuona hekalu katika mji huo. Kwa maana Mungu Mwenyezi na mwana kondoo ndio hekalu lake. Kwa hiyo haya majengo tunayokutania ni ya kwetu. Wala Mungu hayumo. Hata kama tungelijenga, tungeweka na marumaru, lakini Mungu hayumo. Hayumo umo. Ila sisi tuweze kuwa tayari kwa kuyafanya yote. Asituondoe. Tusiondolewe. Bali tuendelee kuwepo katika ule mji mtakatifu ambao habari zake tunazisikia umo. Mungu atusaidie sana. Ninakusihi mwenye huduma, wenye huduma hizi tatu ambazo nimeziongelea. Na waombeeni, mpende kwanza Mungu. Kwa kuwa umeujua upendo wa kumpenda Mungu, kwamba kumbe ni kufanya yote. Na kufanya yote ndio ukamilifu. Kupata kutenda kila tendo jema. Uwa uongo sio tendo jema, bali ni uasi. Unakuwa umeasi. Sio tendo jema, umekwisha ondolewa. Na unategemea sema siku ya mwisho ndipo nitafurahi, nitaburudika pamoja na Yesu. Wapi? Hakuna kuburudika pamoja na Yesu, ni wakati wa sasa, ila ukitubu sasa. Ukitubu yote unayomkosea kwa kuliondoa lile neno unapozini moyoni, wala hutubu, tubu sasa. Kwa kuwa umelijua hili somo, kwamba kumbe ninapaswa kutubu ili ziweze kunijia nyakati za kuburudishwa. Kwa kuwako kwake Bwana, uwe kwa Bwana. Usi unasema uongo kwamba mimi nimo ndani ya Yesu, nina Yesu, na kumbe Yesu hajajidhihirisha kwako, wala hujamjua, naye hajakujua. Hujampenda naye, kwa kuwa hujampenda naye hajakupenda. Halafu nasema ninaye Yesu. Ah, huo ni uongo. Yesu hayumo. Yesu hakai kwa watu wasiompenda, bali anakaa pamoja na watu wanaompenda. Wanakusaidii mwanafunzi wa Yesu. Oh, ufanye yote anayokuamuru Yesu. Yesu alivyokuwa amefufuka, ile injili ya Mathayo 28 na ile mstari mitatu kutoka ule wa 18 na 19 mpaka wa 20. Yesu akaja kwao wanafunzi wake. Nisikilize hapo. Akaja kwao. Akawaambia akasema, "Tazama nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Enendeni kwa mataifa yote mkawafanye kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote niliyowaamuru ninyi. Tazama mimi nipo pamoja na ninyi siku zote hata ukamilifu wa dahari." Yesu anakuwa pamoja na wale walioshika yote, wanaoyafanya yote aliyowaamuru. Haleluya! Nimefurahi kwa sababu Mungu amekwisha kutumia kinywa changu. Umesikia. Umesikia. Lakini kusikia bila kufanya sio kusikia, bali kufanya huko ndo kusikia. Kama umesikia, huendi kuyafanya hayo ambayo umesikia, hujasikia. Ila ukienda kuyafanya kama ulivyosikia, hapo utakuwa umesikia. Tena utakuwa umemwamini. Bwana kusaidie. Kama nilivyosema pale nilivyokuwa nipo hapa, nilisema ukitaka kuuliza swali usiende nje na vitabu ambavyo nimevisoma. Uulize ndani ya vitabu nilivyovisoma. Bwana kusaidie mtumishi. Tumika wewe kama wewe. Nataka nikuongezee nyongeza. Ukisoma Mika sura ya 6 na mstari wa 8. Mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema. Mungu anataka nini kwako? Ila kwa kutenda haki na rehema na kuenenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Pale nilisema kwamba wewe unapomwabudu Mungu useme ninamwabudu Mungu wangu. Sio tunamwabudu, hapana. Hiyo haikusaidii. Mungu wako peke yako mwanadamu. Umwabudu Mungu.
Sasa hiyo Mika, ukaanzia ule msali wa saba, ndo ushuke hapo, utaona ni kipi ambacho ni namba moja. Hey, na kuambia namba ya simu yangu. Sikiliza. 0753 96 91 99. Nirudie 0753 66 91 99. Uliza swali katika vitabu nilivyo visoma, usiende nje. Mungu akubariki. Tutaonana tena ikimpendeza Mungu. Wiki lijalo utasikiliza leo saa 2:30, na wiki lijalo litarudiwa hili somo. Lakini ninakusihi uwe mtendaji wa neno, usiye muondoaji wa neno. Amina. Mungu wangu nakushukuru. Mungu wangu nakuinua. Mungu wa kina Debora, wewe ndiwe uliyemtia Sisera mikononi mwa wanawake. Una uweza mkubwa nyakati zote, kwa vizazi vyote, kwa makabila yote, kwa lugha zote, kwa mataifa yote. Haleluya. Wewe ndiwe unastahili kunena. Sikizisha watumishi wako wa kike na wa kiume. Hebu fungua uelewa wa kila mmoja, kama ulivyowafungua wanafunzi wako siku ya kufufuka kwako, ulipokuwa ukitoa chuo ulichoandikiwa mateso yako na kufa na kufufuka. Uliafunulia akili zao waelewe na maandiko. Na sasa tungalipo wanafunzi wako badala ya wale uliokuwa pamoja nao, nasi wakati wetu tunapenda kufunuliwa, kufunguliwa Bwana wetu, tukujue, tukuishie kama inavyopasa. Asante, asante kwa kumesikia. Hujawa mbali nasi, usisikie tuombapo. Ni Mungu ambaye sio kiziwi, Mungu wa Eli. Wewe ndiwe tunayekuabudu, ni Mungu wa kuabudiwa na kuzidi kutegemewa na kutangulizwa kwa kila jambo na kwa kila tendo. Ni mwema, unayo mema ya kutupatia. Asante, asante, shukurani zikuende wewe peke yako, katika jina lako Yesu Kristo tuliopewa kuokolewa kwaro. Ninaomba haya na kushukuru. Amen.